wote ambao wanapenda mseleleko, kweni makini. Hapa kuna video fulani, kuna jamaa mmoja anaitwa Sam ameniuliza hili swali, vipi kuhusu Lilac mining bro. Kwa hiyo kwa wale wote ambao hawajui kuhusiana na haya mambo, usiwekeze sehemu yoyote zaidi ambazo nitakuelekeza labda mimi, au unaweza ukaniuliza nikakwambia. Lakini mara nyingi sana, platform nyingi sana huwa ni matapeli. Nao ni matapeli kama matapeli wengine. Kwa hiyo kama ukiweka huko utajijua mwenyewe, lakini ni Ponzi scheme. Kwa hiyo usiwekeze. Kwa hiyo mheshimiwa aliyeuliza hili swali, Lilac mining, it's a Ponzi scheme na itawatapeli muda si mrefu watu.